Hey manzi, it's been long. Finally umekam kuniona. Hey, na mimi. Kai. Nilikuwa jiriza like, takuona saa ngapi? Hey, sai nimesha, nimekuwa available sai. Bidhu ushe ona sani angu? Sisi mwane, nimekuwa nikuambia maybe ni mwane, but nimekuwa busy so. So, nilikuwa taka tu, instead ya kuenda dhome kwanza, tuingie hapa, you see my son. Okay. Kuna mawingu na mnyesho. Your body baby do. Me want be gold. Yes, I that me want. Karibu. Feel free. Sa usijali akwangi sitting room sana. Napina waka bedroom. Sure. Yeah, so just feel free. Mom, alipata chini ya pilo ki pistol. Text. I photo you the shopping. Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. But mimi nilijiletea.